Acyanidating. Chinigujia yeti sari yiti chionzi piyondi lipea. No konyole kidini akore ki adonetiriwa. Konyole kidini no kuivanga na 3 million ama 3.3 million. Inafikia mpaka stage yao ndio unaona mama sikiri nimeona umestruggle kwa sana na mtiga mpuni. Roja kero mwana wako tevi. Mwe girele wako mwanto wako tevi vuna. Chibia sasa igu kusabu ya ndakura agiri. Nagia kwa gira kwa nolire, paka kweta nilie kira yanko kwa ali. Mubirone nori nivu hiri tu hivu. Ndagire ti ndagire niko hivu. Mwe girele ya ni wasa wapaka wate wakakini sawo hivu. Mungi kusiki igangi kwa gira anji.